Buda, mimi nilikwambia tangu uliopita hiko atulia hapo kwa kaa Spain. Spain imeshindwa. Umekazana, beti imeungua nini, yani sasa so umejamia watu umefukuzaji deni yako, hey, namna gani mzee? Buda, changamka jamaa. Hii Spain yako shaenda huko. Na support, hey, teams ko mingi, support team nyingine ndio ndio changamka. Awe bana, wacha nikusiri na game bana. Ni hilo nchi na umesumbua sumbu. Wacha nyone game bana. Hata siwezi kapoa, hata siwezi ka count pass tumepiga mtu wangu. Ah, unachukua. Game gani? Spain isha yema. Unanisumbua. Spain isha yema. Hiyo game hata umeangukia. Ona sisi ni possession ni yetu, goal shots on target ni yetu. Hizo zisabiri. Simba uko nje. Uko na pass mingi lakini umetoka. Ah, umeangukia. Wewe pia wewe sasa pia unakuangalia saa zingine pia. Spain ilikuwa chini, Spain ilikuwa chini. Unasikia? Unaongea, unaongea sana na Messi anakujua. Kwani kuna shares na hiyo team? Messi anakujua. Au sikaje huko? Huko ndio kuenda. Mimi nilikuwa kwa mtu Spain iko chini. Hakuna duka siki watu ndio Spain. Ah wewe usiniambie kitu. Tulikuwa support Spain. Sasa wewe unaona jezi ya Brazil. Wana do hivi. Au wewe support team mbili? Ah wewe do hivi kwanza. Do hivi kwanza. Wewe kwanza deni yangu nipatie. Mimi nakwambia tu deni yangu. Ah deni yangu. Ah deni yangu nipatie. Nimekubalia lazima nikupeleke. Nimekubalia dianga hapa. Sikate hapo. Hapa na deni yangu nipatie. Au wewe support team mbili. Ah kwani tena? Ah wewe waacha. Kwani sisi hai, sisi mimi ndo napenda. Huwezi buy jezi ya Spain, huwezi buy jezi ya Brazil na ulikuwa timu yako ilikuwa Spain. Ah wewe waacha. Mimi nakwambia tu kweli. Hata na mbele mdemu nilikupatia u delete. Ah sasa ni gani? Wewe ushakuwa mpiaji. Wewe hata na game. Ah ushakuwa mpiaji. Wewe ushakuwa mpiaji. Toka kwangu. Aone u delete. Awe toka kwangu.